Dada angu jitahidi siku moja moja unaamka saa 9 usiku na kemea pepo la umbea. Wewe ni mbea mchawi wewe, kemea pepo la umbea saa 9 usiku unaamka siku moja moja unamkumbuka Mungu wako. Chawi ni. Halo. Mwaka wako wa kuzaliwa unaanzia na 19. Vaa sweta, limonia inaua wazee. Eti, baby wako anakuchekesha ama una date na chemistry paper 2? Allah. Kuna watu wameanza kunichezea. Na mimi sio mtu wa kuchezea. Nimerudi factory setting. Nilikuwa nimeanza kuingiza uzee, niwaache watu wanichezee, wacheze around me. Mambo ya kucheza around me imeisha. Kabisa. Kutoka leo natangaza ya kwamba mbaya mbaya imerudi factory settings. Ni moto zaidi, ni kusasa zaidi. Cheza uchomeke, shauri yako.